This is the village reserve, of which some beekeepers in the village are keeping their bees by using the beehives, as you see. The group has been supported by the project, which is supported by the Belgian government, also, as well as the Tanzanian government on the other hand, in terms of training, in terms of exposure, so they have been supported in that way. Historia yetu tulianza kufuga kienyeji. Baada ya kuanza kufuga kienyeji tukatembelewa na wataalamu. Wataalamu wakaona kwamba hawezi kutuacha hivi vitu hivyo. Vile tukapata ufadhili toka Ubelgiji, wakatupa mafunzo jinsi ya kufuga nyuki bora na kutumia masanduku. Tofauti ya wakati ule na sasa, tumepeleka watoto shuleni, tumefaidika na ufugaji wa nyuki huu. Watu wamejenga nyumba bora. Watu sasa hivi wana usafiri mpaka wamefikia hatua mnua hata usafiri mwepesi wa kichina. Tumefaidika sana, kwa mfano mimi nimebahatiwa kujenga, kuongeza mizinga. Sasa hivi tumeweza kwenda kwenye maonyesho kupeleka asali yetu kutokana na mafunzo ya kutoka kwa wabeji. Kwa mradi umeingia hapa Kibondo na nimepewa mafunzo ya ufugaji bora wa nyuki. Nimefika hatua kupitia mafunzo yale na uboreshaji wa mazao ya nyuki, nikawa nimefanikiwa kupata hii nyumba ambayo mpaka sasa nimeshajenga, ambayo naendelea nayo katika usafi na hali ya juu. Kwa kiwango kikubwa naona hali ya ufugaji wa nyuki na shughuli hiyo imenipa mafanikio makubwa, hasa katika maisha yangu binafsi. Kwa leo umejitahidi sana kupata asali iliyo safi. Umefanyaje mpaka asali ikaonekana bora na nzuri namna hii? Hatua niliyoifanya ni kweli, hapo nyuma uvunaji tuliokuwa tunautumia ulikuwa ni uvunaji wa kienyeji na ufugaji ule wa kienyeji ambao upakuaji wake ulikuwa ni mgumu tofauti na leo tunavyotumia. Ndiyo. Kwa hiyo kipindi hiki tunatumia mabomba ya moshi. Ndiyo. Ambapo nyuki tunapata muda mzuri wa kupanguza nyuki kwenye asali na mikamika haiwezi kadondokea tena kwenye asali. Kwa hiyo ndio maana asali ya kipindi hiki inakuwa nzuri zaidi, ni baada ya kuwa tumeelimika katika hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hapa bwana ndo moja tunanua kwa shilingi 1030. Hapa moja 10, 1020, 1030. Nashukuru sana. Asante sana. Shukuru sana. Ili ya kwamba asali yetu iwe bora inahitaji kuwa na nembo ya TBS. Kama mradi wa BIP kuchukua wachakataji wa mazao ya nyuki tukapelekwa kwenye mafunzo Kigoma. Pale tulifundishwa nini maana ya ubora wa mazao ya nyuki. Tulifundishwa kuanzia kule shambani tunavuna namna gani, tunapofika kiwandani tunavuna namna gani, katika kiwanda tunatakiwa tuwe namna gani ili ya kwamba mazao yetu yapate kuwa mazao bora na mazao yanayofaa. Kwa kweli huu mradi ulivyoingia tumefurahi, hasa sisi akina mama. Kwa mfano kama mimi sasa hivi mimi ni mjane, ila naona huu mradi unanisaidia sana. Kwa kweli tunao mtaji mkubwa. Kwa sasa ukituuliza milioni moja hatuwezi kuikosa. Tunayo tena ya uhakika na uchafu. Kikundi cha uchakataji wa mazao ya nyuki cha Majambele Busunzu, wao tayari wameshaanzisha maduka hapa mjini, wanauzia walaji kutoka ndani ya wilaya yetu hata nje ya wilaya yetu. Asali yetu inapendwa, asali yetu ni bora, na wakulima, wafugaji wetu, wale wachakataji wamepata faida ya kutosha kutokana na mazao haya ya nyuki.